mpaka kule 2027 pate mwongozo wa injili. Kwa hivyo sisi tunasema ni vizuri rais ameona. Zaidi ameona, leo ndiye ameona. Ati wananchi wakisema kulingana na katiba yetu, the first article in the constitution inasema wananchi ndio wana mamlaka, na wananchi wameonyesha katika nchi yetu hao ndio wana mamlaka, na paka ufuate yale wananchi wanataka. Ni serikali kuendelesha serikali na mabavu, hiyo hatutaki. Simulisikia akisema yule mbunge ambaye atapiga no, nataka kujua yeye ni nani. Simulisikia? Sasa amelazimisha hii kitu wakati watoto wamemuonyesha njia, ndiye anakuja kujifanya ati hata yeye ataki. Baada ya kuua watoto wetu, damu ya watoto wetu ambao wameua na risasi. Kwanza ile namba ambayo wanapatiana ni kidogo. Watoto wengi zaidi ya 100 wamekufa kule Kidurai kwa sababu ya risasi. Watoto wengi wamekufa kule Ungatarongai kwa sababu ya risasi. Hata wale waliuawa wabunge ni zaidi ya 6. Tuliona ako na damu ya watoto ambao wachanga wamekufa iko kwa mikono yake. Na hata wale wabunge ambao walipiga yes, wajue pia hawa wako na damu ya watoto kwa mikono yao. Kwa sababu kama wangepiga yes, hawa watoto wangekufa. Kwa hivyo tunasema hili, Bwana Ruto umetufikisha mwisho. Paka mara ya kwanza kwa historia ya Kenya, ati wanajeshi wanatoka kwa barak, ati wanakuja kwa kila county juu ya watoto wadogo miaka 18, 19, 20. Hiyo inawezekana kweli? Kwa hivyo mimi kama senator, na mimi siogopi Ruto. Mimi simuogopi. Mimi nasema hivi, wewe umeshindwa. Hata waziri wako Mudavadi, kabla ya hii kura, alisema hii finance bill ikianguka, inamaanisha serikali inaanguka. Alisema hivyo. So mimi kama senator wenyu, mimi nataka kuambia Ruto ajiuzuru. He has failed Kenyans. Na sio Ruto peke yake. Kuna speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Wetangula. Wewe unajua hiyo kitu ilikuwa mbaya. Na wewe unakaa hapa wewe ni speaker, unavaa kwa rivari. Wewe ndio unasukuma wabunge ati wapige yes. Wewe pia uresign. Yule wabunge wote ambao walipiga yes pia wajiuzuru. Kwa sababu wewe mbunge unasikia namna gani? Saa hizi wanajificha vita. Wengine wanaweka polisi kwa maboma. Wanaweka vijana. Kama wewe ulichaguliwa na wananchi na una represent watu kwa bunge, utaendelea kujificha mpaka lini? Watu ambao wamewawa, mnaona watoto wachanga chini ya miaka 35 wamewawa kiholela. Na wewe polisi ambao unaua huyo mtoto, ujue pia wewe huyo mtoto hana hatia, kwa sababu mambo ya maandamano ni halali katika constitution yetu. Katika katiba yetu mambo ya maandamano ni halali. Na wewe unaenda kupiga risasi mtoto ambaye ana hatia. Na wewe mwenyewe unajua pia wewe ni mzazi. Wewe pia una watoto wako. Kama wewe una watoto wako na uone mtu anakuja kupiga risasi mtoto wako, na wewe mwenyewe utasikia namna gani? Na haya mambo tulianzisha zamani kusema hii finance bill hatutaki. Wananchi wote walisema hivyo, walisema 84% ya public participation.
polisi kutumia excessive force kuua watu wetu hata sasa wameleta army. Sasa ni kwamba cha kushangaza ni kwamba wale ambao walisumbua bungeni kupiga yes juzi hivi Ruto akipiga no walikuwa nyuma yake wanapiga makofi. Yona ile kwamba Ruto katika state house anapiga no. Sasa hivyo wale walikuwa nyuma wanapiga fanya namna gani wanapiga nini? Makofi. Nimeona leo wakati kwanza mheshimiwa Ruto ametuma ripoti kwa National Treasury kwamba wakate budget. Mimi namweleza hivi kwamba bajeti ya Kenya haistahili kuwa 4 trillion. Mimi na mheshimiwa Baraja hapa ni watu ambao wanasomea sana. Nimesomea sana miaka 13. Na hakuna vile bajeti ya Kenya ambayo ni nchi kama hii itakuwa ni trillion nyingine. Wale wa jamaa waliongeza trillion moja ambayo ilikuwa ni pesa ya ukora ya kina Sudi na wengine kwingine. Unaambia kwamba wafanye